This is NTV. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, adhuhuri njema teule na tulivu. Alhamisi tarehe 24 mwezi ukiwa ni wa Februari. Kibaridi kimetanda hapa jijini Nairobi na katika maeneo mengine mbalimbali humu nchini. Aiseni, furaha iliyoje huwa nawe sana wakati kama huu katika NTV Sasa, jukwaa lako ambalo linakupa fursa ya kufahamu mengi ambayo yanatukia humu nchini, lakini vile vile katika rubaa za kimataifa. Baadhi ya taarifa muhimu ambazo tumekukusanyia katika adhuhuri hii ni yale ambayo tunaendelea kuyafuatilia kwa karibu kabisa. Tuna mazishi ya mbunge wa zamani wa eneo bunge la Kangema, Tyrus Ngahu. Kumbuka Tyrus Ngahu, mpenzi mtazamaji, alikuwa ndiye mbunge wa kwanza katika eneo bunge hilo la Kangema kwa chama cha TNA. Alichaguliwa mwaka wa 2012 wakati wa uchaguzi mdogo mwezi Februari mwaka huo, baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wakati huo katika eneo hilo, marehemu John Mishuki. Baadhi ya mengine ambayo tunaendelea kuyafuatilia ni mikutano ya wajumbe wa ODM na Jubilee. Kumbuka vyama hivi viwili vitakuwa na mikutano ya wajumbe tangu kuanzia kesho na siku ya Jumamosi. ODM watakuwa katika uwanja wa Kasarani na Jubilee watakuwa katika ukumbi wa KICC. Tunaangalia maandalizi yakoje, nini kimefanyika na nini hakijafanyika. Baadaye saa 6:30 chama cha ODM kitakuwa kinafanya kikao na waandishi wa habari katika makao makuu yake katika jumba la Chungwa. Si hayo tu mtazamaji, vile vile tunafuatilia usalama wa bonde la Ufa. Usalama huu unazungumzia mambo mengi kwa sasa hivi tunavyozungumza mtazamaji. Mshirikishi mkuu wa bonde la Ufa, yule mpya Maalim Mohamed, anaendelea kukutana na makaunti na makamishna 14 wa kaunti mbalimbali kutoka eneo hilo la bonde la Ufa. Wanaangalia masuala mbalimbali ya kiusalama, wanaangalia maandalizi ya mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE. Tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja katika mji huo wa Nakuru kuangalia wanasema nini. Lakini mwisho vile vile tunaangalia kampeni za Kenya Kwanza katika eneo pana la Ukambani. Leo Kenya Kwanza wanapeleka kampeni zao katika eneo la Kitui na vile vile eneo la Machakos. Kimataifa, nje kabisa ya mipaka ya taifa la Kenya, ni habari kuu ambayo inazungumziwa kimataifa kwa sasa: uvamizi wa Russia katika nchi jirani ya Ukraine. Mtazamaji, bila shaka nikukumbushe tu kwamba mzozo kati ya Ukraine na Russia ni wa muda mrefu, unaanza tangu mwaka 1783 hivi, lakini kikubwa zaidi au mzozo mpana zaidi ulioanza mwaka wa 2014 wakati ambapo Russia ilivamia Ukraine na kumega kipande cha Ukraine katika peninsula ya Crimea. Hivi tunavyozungumza tayari viongozi mbalimbali wa ulimwengu wametoa kauli zao kuhusiana na huu uvamizi ambao umeanza rasmi tayari. Russia imeanza kutuma makombora katika maeneo mbalimbali ya Ukraine. Russia yenyewe inasema kwamba hailengi maeneo ya umma na kwamba inalenga tu maeneo ambayo yanamilikiwa na wale ambao Russia inawaita waasi. Umoja wa Mataifa kupitia katibu mkuu wake Guterres umemtaka Rais Vladimir Putin kuondoa majeshi ya Russia na kusimamisha mashambulizi ya Russia dhidi ya Ukraine. Rais Joe Biden wa Marekani amesema kwamba ulimwengu utaungana kuhakikisha kwamba unamshurutisha Putin kudumisha usalama. Lakini turudi hapa nyumbani, bila shaka mtazamaji, tunakwenda moja kwa moja katika kaunti mbalimbali ambapo waandishi wetu wamekita kambi. Sasa tunajiunga na Kennedy Mureithi ambaye anafuatilia kwa karibu mazishi ya mbunge huyo wa kwanza wa TNA, Tyrus Ngahu. Pengine pamoja na hayo, Kennedy, kama unanisikia, ni kwamba mazishi ya Ngahu yanafanyika siku moja baada ya mkutano wa Sagana 3. Bila shaka mbali na rambirambi zile kutakuwa na siasa. Naam, asante sana Salim. Swali ulivyosema ni kwamba tuko hapa katika uwanja wa General Kago hapa katika eneo la Kangema, kaunti ya Murang'a, na kama ulivyosema kuwa siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufungua roho katika ikulu ndogo ya Sagana, tunaona kuwa kuna baadhi ya wafuasi wake ambao wanajitokeza katika maeneo tofauti tofauti wakitaka kusisitizia umuhimu ama ujumbe ule wa Rais Uhuru Kenyatta aliotoa. Na katika mazishi haya ambayo ni ya mwanasiasa kama ulivyosema wa TNA na alikuwa mbunge wa eneo hili, tunatarajia kuwa siasa zitachacha. Miongoni mwa watu ambao tayari wameshafika hapa ni aliyekuwa mbunge wa Gatanga na sasa hivi mwanasiasa mkongwe Peter Kenneth, ambaye tunatarajia kuwa kama siasa zitashamiri, wewe ni miongoni mwa wale ambao watatoa siasa hizi. Je, kuna uwezekano wa ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta kushamiri katika mazishi haya? Na je, wewe mwenyewe utatoa kauli yake rais? Unajua, mimi yale ambao rais alizungumzia jana ni mambo ambao naamini, ni mambo ambao tumezungumzia pale,
mbeleni, lakini yalitilia mkazo jana. Ukweli ni kwamba kuna mambo yanazungumzwa hapa mkoa, lakini watu wakitoka nje wanazungumza tofauti. Ndio ulisikia rais akitilia mkazo, zungumza ukweli wakati wote. Na pia kunasemekana ya kwamba hakuna kazi imefanywa katika mlima, na alionyesha wananchi ile kazi ambayo imefanywa na wananchi wameweza kujionea. Tuweke siasa kando na kazi kando. Tuangalie kazi na tuseme kazi imefanywa, alafu tupige siasa. Ile inaharibu hii nchi ni siasa ambao ni duni, hazisaidii mwananchi wa kawaida, na nafikiria haya ndio ambaye rais alitaka wananchi watafakari. Naam, hapo jana sisi wenyewe tulikuwa pale katika eneo la Sagana pale ikulu ndogo, na tulimsikiza Rais Uhuru Kenyatta akisema alichokisema. Na pia kuna yale ambayo pia yanajiri. Baadhi ya watu ambao tulizungumza nao wanasema Rais Uhuru Kenyatta ni atafika, atoe ujumbe kama ule alioutoa jana kisha apotee. Je, kuna uwezekano wa ujumbe kama huu usisitiziwe na Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe ajitokeze kumpigia kampeni yule ambaye anamwenzi achukue hatamu za uongozi baada yake? Kwanza unajua rais wa jamhuri ana haki ya kuongea kama rais. Pili, ana haki ya kibinafsi kusema vile anavyotaka. Na kutakuwa na wale ambao watasema la, kuna wale watasema ndio. Ukweli wa mambo ni kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta katika mkoa wa Mlima ana usemi mwingi, wale watafikiria hana, itakuwa ni shida kwao. Lakini ni kweli ya mambo ni kwamba yeye kama rais, yeye kama mtu binafsi ana usemi mwingi katika mkoa huu. Na mnatarajia hivi kama wale ambao wanampigia debe Rais Uhuru Kenyatta na wale ambao wangependa kumuona Raila Odinga akishika hatamu za uongozi, asilimia ipi ndiyo mnayo nuia kuipata katika eneo hili la Mlima Kenya? Unajua wengine wetu tumekuwa na Mheshimiwa Raila kwa miaka 3, na tunaamini ya kwamba uchaguzi uliopita alikuwa na less than 3%. Hii uchaguzi bila shaka atafikisha 50%, atapitisha ya watu wa mkoa huu. Hiyo mimi sina shida naye. Asante sana. Na tunaye pia mbunge labda, na pia tumemwona mwenzake wa UDA amefika katika eneo hili, lakini kwa dakika moja, je, ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta ambao aliutoa jana katika eneo la Sagana, je, unaona kuwa litaleta ushawishi wowote katika eneo hili la Mlima Kenya? Kusema kweli, vile rais alisema jana utaleta mabadiliko makubwa sana hapa katika mkoa wa Kati. Maana watu wa mkoa wa Kati wamekuwa wakingojea rais atamke yeye mwenyewe. Na hivi jana rais alitamka akasema ule kiongozi watafanya naye kazi ni Raila Odinga. Na akasema wazi hakuwezi kuwa watu wanakuja hapa kuongea uongo. Mtu anakuja kanisa akiwa na pesa ya kuiba, anakuja kuambia wananchi maneno ya uongo. Na hisi anasema hakuna kazi imefanyika. Tukiangalia kama mbunge wa Katanga, ile kazi imefanywa hapa ni mingi. Tukiangalia maneno ya barabara, tukiangalia maneno ya maji, maneno ya stima, na rais aliambia watu ukweli. Na watu wetu wanataka ukweli. Na aliwaambia kuna njia tulipita miaka 24 iliyopita. Na akaambia vijana wetu wafikirie sana, tusiende kwa hiyo njia tena. Maana tuliona maajabu na nchi haikuendelea vizuri. Na vile rais alituma kama viongozi, akasema tuongee na vijana. Na akasema kama viongozi hataki kuongea na vijana, wale aspirants, wale watu wanasimama, waongee na vijana. Asante Salim, kabla tu niende, nipe dakika moja nisikize tu pia maoni ya seneta wa kaunti hii ya Murang'a, Irungu Kang'ata, na pia tayari ametangaza azma yake ya kuwa gavana. Ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta jana uliwalenga vijana, na anasema vijana wameingia katika chama cha UDA na wanahadaiwa na naibu Rais William Ruto. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na kauli yake Rais Uhuru Kenyatta na njia zake za ushawishi katika eneo hili la Mlima Kenya? Niseme ya kwamba rais jana alisema ya kwamba mashabiki wa Tinga walianza vita katika Kawangware, na baada ya hiyo vita Bwana Ruto akamwambia akae gangari. Kwangu mie nikaona ni kama alimjenga Bwana Ruto, kwani inaonekana rais maybe angepotea ama wachane na kiti, isipokuwa ni Bwana Ruto ambaye alimtia mutisha. La pili niseme Bwana Ruto amekuja makanisa machache sana hapa kwetu. Utuseme out of 100%,
maybe Bwana Ruto amekuja 1%. Kuonyeshana kuongea mambo mabaya kuhusu kanisa yote, pangu mimi naona pia iko kosa kidogo, kwani kuna kanisa nyingi mno ambazo Bwana Ruto hajaenda. Kuonyeshana sikubaliani ya kwamba kanisa zinafanya kuchukua pesa za corruption. Kanisa zetu ni kanisa nzuri, ni kanisa ambazo zinaelekeza wananchi katika mambo mazuri, na kuonyesha si vizuri kuongea mabaya kuhusu kanisa zote za hapa kwetu. Sisi tuko kwa UDA na hapo hatungatuki. Asante. Tunatarajia Salim pia maoni kama haya yatajitokeza pindi watakapopatiwa nafasi ya kuzungumza katika mazishi haya, kwani ni mazishi ya mwanasiasa na mwanasiasa lazima azungumze siasa. Kwa sasa hivi tuko macho na tuko masikio, tutakuletea yote yatakayojiri katika mkutano huu na kurejesha studioni. Na asante sana Kennedy Mureithi. Bila shaka mtazamaji, mazungumzo hayo ndio ambayo yatatupambia jukwaa la NTV Sasa katika sehemu yetu ya pili ya mazungumzo. Kumbuka kila siku ya Alhamisi tunazungumza masuala ya kijamii, lakini leo mambo yamebadilika kidogo, na kuelekea mbele katika msimu huu wa siasa tutakuwa tunaangalia mambo muhimu ambayo yanakugusa wewe. Bila shaka mazungumzo mapana leo katika majukwaa mbalimbali ni kuhusiana na kauli hizo za Rais Uhuru Kenyatta. Tayari wageni wangu wako hapa studioni kwa ajili ya kutoa taka za masikioni. Mheshimiwa Kimani Ngunjiri kutoka eneo bunge la Bahati katika kaunti ya Nakuru, na vile vile Profesa Hezron Mugambi, mhadhiri mwandamizi katika chuo kikuu cha Nairobi, na vile vile mchambuzi wa masuala ya sera na uongozi kutoka kaunti ya Kisii. Tutakuwa tunajiunga na mbunge Richard Onyonka ambaye anajiita yeye ndio kamanda wa Azimio. Lakini si hayo tu mpenzi mtazamaji, tuendelee mbele, tuangalie mengine ambayo yanachipuka katika maeneo mbalimbali humu nchini. Tuzungumze na mwandishi wetu wa mjini Nakuru, Bridget Ngana. Ngana, kikubwa zaidi huko? Naona mtandao umekorofisha kidogo. Ngana, tutakuwa tunarudi kwako kufuatilia masuala hayo ya usalama katika eneo la Bonde la Ufa, lakini si neno. Swali la siku mpenzi mtazamaji, tulikuwa tumekuuliza maoni yako kuhusiana na kauli hizo za Rais Uhuru Kenyatta katika kikao cha jana cha Sagana. Kauli yako kuhusiana au maoni yako kuhusiana na kauli za Rais Uhuru Kenyatta katika mkutano wa Sagana 3 unasemaje? Unazungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @salimswale001, @NTV Kenya, @NTV Sasa, hashtag kama kawaida huwa ni NTV Sasa. Niangalie tu baadhi ya yale ambayo unazungumza kwa sababu inaonekana wa Kenya ni wapenzi wakubwa wa siasa, na nikiangalia kwa haraka maoni ni mengi mna, maoni ya kupwa na kubakisha. Tuangalie huyu hapa ni Esther Nderito, anasema Uhuru amefanya kampeni ya kuingiza Ruto State House bila kupingwa with 70% of Kenyans votes. Haya, kuna huyu hapa ambaye anasema True Patriot, anasema it's only that the same government that is complaining is the very same that released those billions it was entrusted to safeguard for Wanjiku. Huyu anasema banks seldom lose their clients money, but the government can afford to lose 3 billions and go ahead to tell Wanjiku money disappeared. Haya ni maoni yake huyu True Patriot. Na huyu mwingine hapa ambaye ni Dan na Khaima, anasema rais anakuwa mwepesi kuhukumu naibu wake pamoja na viongozi wa makanisa kinyume kabisa na maandiko. Pia ni makosa kwa rais kumkashifu naibu wake kwa ufisadi bila kuthibitisha msimamo wake. Na hapa kabisa kumalizia, ninaye Hussein Kangi, anasema yeye alituomba kura kwa sababu hangejichagua na tukampea. Sasa mihula yake imemalizika na anatuamrisha tutakayemchagua awache kila mtu ajitafutie, ndio kuwe na usawa, kila mtu ajitongozee. Haya ni maoni yako hayo mpenzi mtazamaji. Bila shaka endelea kuzungumza na sisi, na maoni yako hayaakisi kwa vyovyote vile msimamo wa NTV, lakini yanakubalika, kila mtu na lake moyoni. Hili ni jukwaa lako kama tulivyosema, endelea kuzungumza nasi kupitia majukwaa yetu mbalimbali. Kama tulivyosema, jukwaa hili leo tunazungumzia siasa za mlimani na kilichoibuka jana katika siasa katika kikao cha Sagana 3, na watu wanajiuliza tayari maswali, sio tu katika eneo la mlimani peke yake lakini katika maeneo mengine humu nchini. Je, kikao cha jana kitabadili mawimbi katika eneo la Mlima Kenya kuelekea mwaka 2022 uchaguzi baadaye mwaka huu? Tuanze mjadala wetu kupitia taarifa iliyoandaliwa na Kennedy Mureithi baada ya kikao hicho hapo jana. Tukaribishe kwa vifijo. Iwapo upo mkutano wa kisiasa uliokuwa umesubiriwa kwa hamu na ghamu mwaka huu, ni huu wa Rais Uhuru Kenyatta wa Sagana ya 3. Tofauti na mikutano ya awali ya Sagana ambapo wanahabari hawakuruhusiwa ndani na idadi ya waalikwa kuwa ndogo, mkutano huu ulikuwa wa aina yake.
Rais alianza kwa ufafanuzi wa miradi aliyofanikisha eneo la Mlima Kenya. Aterere. Sehemu kubwa ya hotuba yake ilikuwa kwa lugha ya mama. Rais Kenyatta akimgeukia naibu wake William Ruto kwa vijembe vya kisiasa. Woka haha na bese iyo ralia. Ne bese siagereirwo no gutwarira ando Elgeyo Marakwet damu bilioni 3 Negetha ciana cia Ngai inyue maaĩ, negetha ciana cia Ngai ihote kũrĩma, neguo ciekĩrwo mũhuko wa mũndũ woka kũrũgama kanitha atĩ nĩ ndakũnengera milioni 2 ũke haha tũinagĩre haleluya. Kulingana na Rais Kenyatta, chanzo cha kukosana kwake na naibu wake, mbali na kumtelekeza kazini, ni chovya zake katika junhula za fedha za umma. Na niĩ ndirĩ mũndũ wa kũiya, niĩ ndiotaga kũiya cia thirikari, rĩu niĩ ndirĩ nacio. Kwa mujibu wa rais, fedha za umma zilizoporwa pakubwa katika uangalizi wa naibu wake, kiasi cha kuwapokonya mamilioni ya Wakenya huduma na maendeleo, na makasisi waliogawiwa pesa hizo hawakusazwa. Kama woe igana rĩakwa thithinĩire handũ ha milioni iyĩtwo, handũ ha milioni ĩtigathinĩtie mũndũ na haki yake ya maica bũrũri ũyũ. Tutiga kwaranĩria maheni. Aidha, rais anadai naibu wake amewakabako vijana kwa udanganyifu, huku akisema Ruto ni mnafiki na amekosa uaminifu. Na inyuĩ nake nĩguo ndĩramwĩra no gũkorwo mũtiũĩ, no nĩ mũkamenya mũthenya ũmwe twaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Na inyuĩ atongoria mũtigetigĩre anake, aya nĩ ciana citũ, nĩ andũ aitũ, mere ima. Rais anadai naibu wake hujificha hasa makanisa kuficha unafiki. Ndũngĩhota gũka ũtũhorere mbeca cia kũiya, nĩguo ũcoke ũtwĩre atĩ kũrĩa tũgũthiĩ ũkuĩte ibuku rĩa Ngai. Wewe werekeire Jehanamu aya. Katika kuupigia debe mshikamano wake na kinara wa ODM Raila Odinga, Rais Kenyatta kwa mara nyingine amesisitiza alimjuza Ruto kuhusu handisheki, ila hakuipenda kwani alidhania haingemfaa kisiasa. Hata nikisema mimi nafanya kazi na ndugu yangu Raila Odinga, mimi sifanyi kazi kwa sababu nataka yeye awe rais. Mimi nafanya kazi na yeye kwa sababu nataka pamoja tuunde amani ya taifa la Kenya. Na kwa mara nyingine akapiga jeki azimio la Odinga. Kwa mtazamo wa rais, kwa sasa Ruto hastahili kamwe kuliongoza taifa. Tuliambiwa na mzungu, a house divided is a house that is built on nothing but sand, but a house united shall live and stand to fight another day. Wakazi wa Mlima Kenya na Wakenya kwa jumla kwa sasa hivi wataziangalia hatua za Rais Uhuru Kenyatta kwenda mbele, huku akiapa kujitokeza vijijini kumkampenia anayemwenzi, huku akishikilia utendakazi wake umetosha kutoa mwelekeo kwa wakazi wa eneo hili. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nyeri. Na asante sana Kennedy Mureithi, bila shaka ni sehemu nzuri ya kuanzia mazungumzo yetu. Na wakati taarifa hiyo ya Kennedy Mureithi ilikuwa ikiendelea, na muona mbunge Kimani Ngunjiri ambaye ni mfuasi kindakindaki wa kambi ya Kenya Kwanza inaongozwa na naibu rais William Ruto akitikisa kichwa na kusema inasikitisha sana. Mheshimiwa Ngunjiri, labda kauli zako kuhusiana na kilichotokea jana, na pengine kama kilichotokea kitakuwa na athari yoyote. Well, ya kwanza, mimi nikiwa mzee na nimekuwa kwa siasa, nimehuzunika sana kwa mazungumzo ya rais akiwa huko. Kwanza naona kama hakuwa yeye mwenyewe. Yawezekana alikuwa na kinywaji, kwa sababu mambo aliyoongea akiwa rais ambaye anaheshimika, ambaye anataka waacha nchi hii ikiwa na amani. Kwa nini nimesema pengine amekuwa na kinywaji? Kwa sababu hapa anasema ako na Raila si akuwe president. The same time, within 2 minutes, anasema yeye atasimama na Raila. So, you see, you can only be confused kwa hiyo maneno if you are not sober. But you are sober, you can know, you talk to this, you cannot talk for this. So, he should not hide himself. He's a president, we are looking for him, all of us. And we respect him as a president. Second,
incitement, also fighting the people of the church. Watu ya Mungu. I think it's not fair kwa sababu kwanza yeye he has failed completely, he should go home na acha kuzungumza kwa sababu kama anasema imeibiwa bilioni 3, where was he? Is Ruto in the court? Hiyo anasema. Ameenda kotini, ameenda kwa DCI. Yeye ni president, ana uwezo wote. Ni nini amefanya? So he was just playing politics. Na siasa ambaye alikuwa anacheza anazungumza kwa lugha ya Kikuyu ya incitement. Is inciting Kikuyus against somebody. Especially we are in Rift Valley. We are so worried of incitement ya yule mtu alimsaidia na wakakaa na yeye. The fact must be said. The president should leave this country when it is completely united. Anasema hii, kesho anazunguka anasema ingine. Kwa hiyo unachodhani wewe ni kwamba kauli za rais hapo jana hazikuwa na mashiko na kwamba ilikuwa ni siasa pekee? Let me tell you, isipokuwa naye watu ya media wengine hawakuweza kutokea. If you heard people after coming outside what they were saying, actually the rating was 75%, it was for the DP. Because if you abuse somebody, you are not putting the fact. Yeye mwenyewe ametuambia bilioni 2 inaibiwa kila siku. What does he want us to do? So that means he has failed completely, totally. Prof, labda tukija tu kauli yako tu ya haraka haraka, labda tathmini ya haraka haraka kuhusiana na yaliyojiri Sagana jana. Asante sana mwanzo kwa kunikaribisha. Huwa ni fahari yangu kufika kwenye NTV ili kuweza kuzungumzia masuala haya. Asante, fahari huwa ni yetu kama kawaida. Asante. Nafikiri kwamba mbunge wangu anavyozungumza utaona kwamba kuna machukizo makubwa kwa sababu katika siasa kuna ngome na kudenguliwa kwa ngome. Ilivyo ni kwamba rais mwenyewe amesema ana azma ya kuhakikisha kwamba naibu rais Daktari William Ruto alivyoshika ngome ya Mlima Kenya atadengua ngome hiyo na kuweza kuipeleka kwingineko ambako labda inahusiana na mbunge wangu hapa Kimani Ngunjiri. Kwa hivyo nafikiri tutakachoona baada ya hapa ni mshike wa kung'ang'ania ngome hiyo. Na nafikiri kwamba cheche ambazo tutaona baada ya hapo zitatokana na kwamba kuna mng'ang'anio wa kura una ushawishi katika Mlima Kenya. Kwa sababu tusisahau kwamba mwaka 2013 na mwaka 2017 eneo la Mlima Kenya na eneo anakotoka Mheshimiwa Kimani Ngunjiri zilitoa kura nyingi zaidi katika kuamua ushindi wa naibu rais William Ruto wakishirikiana na rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo chochote ambacho kitalete mtafaruku katika hesabu ya kura katika sehemu hizi mbili kitachoma mmoja wao. Na kwa sababu ya kwamba eneo la bonde la Ufa linaonekana kwamba limetulia, sasa eneo ambalo linatatiza zaidi ni eneo la Mlima Kenya ambako rais Uhuru Kenyatta anatokea, na uungwaji mkono ulitarajiwa kwamba utaingia moja kwa moja kwa naibu rais William Samoei Ruto. Prof, kuna wale ambao wanasema kwamba nadhani mheshimiwa amegusia hapa kwamba kama haya yote ambayo rais aliyapasulia barika hapo jana yalifanyika chini ya uongozi wake na chini ya maangalizi yake, ilikuwa ni aibu ya aina fulani kwa yeye kutamka kauli hiyo. Sijui kama wewe unafikiria hivyo. Nafikiri kila mtu Mheshimiwa Kimani Ngunjiri ana mbinu zake. Na nafikiri kwamba Mheshimiwa rais pia ameona kwamba wakati unaofaa, kwa sababu wengine wamekuwa kiuliza kama unavyouliza, mbona Mheshimiwa rais hakuwepo kuanzia mwaka 2018 kuyatangaza haya au kupiga kampeni za kurudisha eneo hilo lisiende kwa pengine hata mbali na kampeni na siasa. Kama kweli maovu hayo ambayo rais anazungumzia yalitendeka na alitendwa na naibu wake kama anavyodai rais mwenyewe, huoni ni kushindwa kwa rais kutekeleza majukumu yake? Ndio nasema kwamba kabla hujanikatiza nilikuwa nikijaribu kueleza kwamba kwa mfano swali moja ni kwamba mbona hakuanza wakati huo kupiga kampeni. Swali lingine mbona ndilo ambalo nauliza, nilitaka kuuliza la pili, mbona hakutangaza wakati huo kwamba naibu ambaye ni naye ni mwizi? Kwa sababu ndio hiyo ambayo imesemwa. Na ningependa kusema kwamba siasa zinavyochezwa Kenya hii, na ukumbuka umesema na umewahi kusikia kwamba kuna watu ambao wanasema hata masuala ya ufisadi au wizi huwa yametiwa nini? Yametiwa siasa. Kwa hiyo nchini Kenya kuweza kubaini kati ya ukweli na uongo, hasa kuhusiana na ufisadi na wizi wa mali ya umma, huwa ni tatizo kubwa. Kwa sababu
mtu anapotangazwa ama inaposemekana mtu ni mwizi, huwa kubaini ukweli uliopo kati ya wizi huo na kukosekana kwa wizi huo ni vigumu, kwa sababu inatiwa chumvi na kutiwa siasa mpaka hata huwezi kujua kubaini. Pili, ni kwa sababu pia idara ya mahakama haijatusaidia sana. Kwa mfano sasa hivi tumekuwa tukizungumzia swala la Goldenberg mpaka sasa. Juzi umeona aliyekuwa waziri wa fedha Chris Obure akitajwa kwamba ana kesi ya kujibu. Lakini ni miaka mingapi ambayo imepita? Miaka mingi. Lakini ninachosema mimi katika muktadha wa yale yaliyojiri jana, kwa mtazamo wako, kwa sababu sitaki nimuulize mheshimiwa Ngunjiri sababu yeye ni mwanasiasa, wewe ni msomi, unadhani rais alifeli katika kutekeleza wajibu wake kwa Wakenya? Bila shaka anaposema kwamba, kwanza ameanza kwa kusema kwamba bilioni nafikiri 2 zinaibiwa, 3 zinaibiwa, nafikiri ni bilioni 2 kila siku. Ndio. Hiyo ni tofauti na aliyosema kwamba bilioni 3 jana zimeibiwa na kupelekwa eneo hilo. Kwanza kwa kusema hivyo, na kuna vitengo ambavyo na taasisi ambazo zinahusika, labda ushahidi huo kama upo ungepelekwa pale kwenye taasisi hizo na tungeweza kuona labda watu wakishikwa ama wakipelekwa mahakamani. Kwa hiyo kwa njia hiyo labda tunaweza kusema amefeli mwenyewe, kwa sababu huwezi kusema hadharani kwamba fulani ya Kimani huyu ama swala ya hakuna kitu kinafanyika. Na hakuna kitu. Unless tunasema kwamba labda kesho atatuonesha hatua nyingine ya kusema kwamba ushahidi ndio huu na nimefanya haya. Asante sana. Shikilia pumzi hiyo mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi na kufungulia runinga yako, natazama NTV Sasa. Mazungumzo leo akiwa yanahusu matokeo ya kauli za Rais Uhuru Kenyatta katika kikao cha jana cha Sagana. Viongozi mbalimbali wamezungumzia kauli hizo na wanaendelea kuzungumzia. Bila shaka kambi ya naibu rais kuanzia hapo jana imepuzilia mbali kauli za rais zinazomtaja naibu rais William Ruto kama mtu ambaye ni mnafiki na asiyeweza kuaminiwa na uongozi wa taifa hili, huku wale ambao wanamuunga mkono rais wakisema kabisa kiongozi huyo hafai kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu ujao kama rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Wewe unasemaje? Zungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @salimswale001, @NTV Kenya, @NTV Sasa, hashtag kama kawaida ni NTV Sasa. Usiondoke hapo ulipo, tupate mapumziko mafupi, tupate matangazo ya kibiashara ili tuweze kulipa umeme wetu hapa studioni, alafu turudi. Haya ya kuhusu yanamhusu. Kila zuri lina kafara yake. Shopping guide. Set a budget. Don't shop when you're tired, hungry, lonely, bored, or upset. Glovo. You order, we deliver in minutes. Get unlimited free deliveries for food, groceries, and Glovo party orders. Subscribe to Glovo Prime for only 300 shillings per month. Terms and conditions apply. Maseno University is committed to quality through teaching, research and innovation to foster and develop academic excellence with market-driven academic programs. All programs are with the component of information technology, IT. The university invites all to its 21st graduation ceremony to be held virtually on Friday, 25th of February 2022 at 9 a.m. at the Graduation Square. Only PhD and Master's graduates will attend the ceremony physically. Join us live on NTV for the graduation ceremony and on the university's website, YouTube channel, Facebook page, and Twitter handle. Maseno University, Fountain of Excellence. Since I was a young girl, I always yearned to go and study abroad. 25-year-old Winjoy Karendi Marangu is aiming for the sky. I'm going to do Masters of Science in Business Analytics. Follow her journey from Tharakanithi to Alabama as we update you on the status of the Kenya Airlift program and how it works. We've been able to bring 45 students to the US. The first students are graduating
May this year, 2022. This Saturday at 7:30 p.m. on NTV. Get the latest and credible news on the general elections. Subscribe to the Daily Nation Election News. Send the word election to 20688 and stay informed on coalitions, defections, resignations, election candidates, and many more. Daily Nation. The truth. On loan from Atletico Madrid, Morata has just 8 goals in 33 outings this season. And Juventus is unlikely to take the option of buying the forward this summer. A weekend win over Leeds kept Manchester United's top 4 chances alive in the Premier League and continue to slowly underpin Ralf Rangnick's position as interim manager. All the news and analysis of European football on The Football Review. Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu, kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo, kaa chonjo, kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma. Naam, dakika 33 zimekatika baada ya kutimu saa 6 dhuhuri saa za Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Sasa ndani ya NTV, jukwaa lako linalokupa fursa ya kipekee, fursa ajwadi ya kufahamu matukio mengi humu nchini, lakini vile vile mjadala bab kubwa hapa studioni. Leo tukiwa tunazungumzia masuala mapana ya siasa za mlimani na kauli za Rais Uhuru Kenyatta hapo jana katika ukumbi mdogo au katika ikulu ndogo ya Sagana katika eneo la Nyeri. Na rais amezungumza hayo. Maoni yako tukawa tumekuuliza katika NTV Sasa, unazungumziaje kauli hizo za rais? Wengi wanazungumza kwa kinywa kipana, na nitatoa hiki kiti hapa kidogo ili kusudi uweze kupata upeo mkubwa sana wa yale ambayo yanazungumziwa. Mengine ni maneno makali sana ambayo siwezi kuyasoma hapa, lakini kwa haraka haraka ni yasome haya. Josephat Laka anasema, aka Mpekuzi, anasema ana uhuru wa kusema maoni yake, that is huyu Rais Kenyatta, ila hawezi ama hana uwezo wa kuamulia Wakenya. Ugomvi wake na naibu wake wala hautuhusu. Wakenya watajiamulia kiongozi wao. Asante sana. Kuna huyu hapa ambaye ni Trupa Chota, narudi hapa, anasema huyu anakuwa ni mcheshi kidogo hapa. Anasema kwamba hizi fedha hizi ambazo zinasemekana zimeibwa, si tatizo, hazijaibwa, zinashikiliwa tu na afisa mwingine wa serikali, na kwa sababu hiyo pesa hizi zinaendelea kuzunguka, zinajenga makanisa, misikiti, mashule, mabasi, merry-go-round, pikipiki, pesa zinapewa kwa vijana, wheelbarrow na vyombo vya saluni na mambo kama hayo. Kwa hiyo pesa hizi zinazunguka tu, wala hazijaibwa, ziko katika mkono wa afisa mwingine wa serikali. Na huyu mwingine hapa David Kaigi anasema, mimi sikuona rais, at some point I thought it was some MCA from the region speaking. An elected democratic president does not do that. But anyway, haya. Na huyu hapa wa mwisho kabisa, maoni ni mengi sana. Acha ni mengine nisiyaweke hadharani kwa sababu ni makali sana. Mpenzi mtazamaji, wewe unasemaje? Endelea kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, @Salim Swale 001, @NTV Kenya, @NTV Sasa, hashtag kama kawaida ni NTV Sasa. Nirudishe kiti changu sasa. Tunaendelea kuzungumza na Profesa Hezron Mugambi, mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Nairobi, na vile vile nazungumza naye mbunge wa Bahati katika kaunti ya Nakuru, Kimani Ngunjiri. Tulikuwa tumeacha wakati Prof nazungumza, lakini mheshimiwa ikawa unataka kuzungumzia, manake watu wanauliza kama rais kweli alikuwa na dhati ya hata kumpigia, manake alimpigia debe Raila Odinga. Wengi wanajiuliza kwa nini alihofia kumtaja jina. Unajua, kwanza niseme kadi ambaye rais anacheza ni kadi mbaya sana, kwa sababu anaahidi huyu, hata ya mwisho alisema hata huyo kijana akija mzuri hatuna shida na yeye. No, you wonder if you are grown up and you are normal,
wakati mtu amekwambia hata huyo akija mzuri. Sasa tena amekuja mzuri na umesema ni mwizi. Ati akija mzuri nitakuwa na yeye. So the confusion anasema akirekebika. Akirekebika. Sasa kurekebika hii. You know, you don't understand. Mtu anaweza kuwa mbaya na akarekebika mheshimiwa. Akarekebika, lakini hiyo yote ni kukosa, amekosa njia ya kusema ni nini, anapapasa. Na nakubali na professor kwa neno moja amesema, and this is the best professor I've agreed, he talks the way things are. Because amesema kitu moja. Ni kwa nini 2013 mpaka hiyo 2018 hiyo imekuwa tukiendelea hiyo? Kwa nini hakuwa na makosa ya huyu kijana? Ni kwa nini hakumwambia uache? Kwa hivyo ni nani anadanganya mwingine? Rais mwenyewe anadanganya Ruto na anamtumia. Basi alikubali amwemuingiza mara ya kwanza, amuingize mara ya pili, sasa baada ya hiyo adestroy yeye. Na usisahau rais mwenyewe ana shida, amekuwa na shida na Raila Odinga kubwa. Ambayo imetatiza zi katikati ya Wakikuyu na watu wa Nyanza. Kubwa. Kutoka kwa baba yake, mimi nilikuwa kijana 69, tukaenda tukakula kiapo na tukaambia ile mambo baba yake alituambia. Mambo ya kwenda Nyanza, mambo ya kupiga kula huko, ambaye sikujua ni nini, nilikuwa kijana. Kijana mwenyewe mtoto wake amekuja ametuambia huyu mtu ni mwenda azimu, huyu mtu ni mzuri, msikubali anishinde. Now what I can say, kama kuna shida ya familia ya Kenyatta na familia ya Raila Odinga, they should sort it out differently. At the same time, kama ako na shida na Ruto na yeye na familia yao, I sort out kando. Asiingize kwa wananchi ama itumie kwa siasa. Kwa sababu hii mambo alienda Mount Kenya, he just went for politics. Sio kitu kingine. Kwa sababu mimi nikiwa mheshimiwa Ngunjiri na mwananchi ambaye ananisikiza hapa. Mimi niliumbwa na Mungu na akaniumba na fikra zangu. Huwezi kunibebea kichwa yangu ama mafikirio yangu. Ama grown up. God created me, eyes, ears to see the development na ile mambo inaendelea. So you cannot come in Nakuru County ama ukuje Bahati, ukuje unataka kuniambia na mwananchi yuko hapo nimefanya nini. Kwa sababu already Wanjiku wanajua ni nini amefanyiwa na nini hajafanya nini fanyiwa. So kwenda kusema ile watu wamebeboa fikra, wanakuja kuambiwa rais alikuja kutuambia ile mambo amefanya. Kwani wewe si wapande hiyo? You know. Let me ask you one thing. Mwai Kibaki, he did not tell anybody what he has done when he was going. He did not. Watu walijionea. Watu walijionea. And they talk about it even now. He did not tell anybody. And he just walked and he left the country united. Lakini mheshimiwa, nikuulize, ngoja nimalizie. Watu wanasema kwamba kama usipotangaza mafanikio yako basi wengine watatia doa. Mafanikio hiyo nikuulize ni ya nani? Rais anawadanganya wana Kenya. Sisi Jubilee watu milioni 8 we voted for him. Sisi wajumbe tulikuwa huko ndani. Tulifanya kazi na yeye. Kujivuna kusema ati ni mimi, lakini sasa hamko. Amefanya nini? Basi angesema tangu ashikane na handshake, ile mambo amefanya na handshake. Lakini hawezi kusema. Alikuwa akisema kwa muda mrefu kwamba tangu aingie katika handshake kwa kweli amefanya mambo mengi. Hivyo ndivyo amekuwa. Sasa hiyo ndio nasema is pure lie because miko kwa bunge. Hakuna kitu inafanyika kwa serikali bila si kupitisha. Lazima iko kwa bunge. Hatujaangusha hata saa hii. Ametupika tukatoka nje, hatujaangusha. Bili yote isikuwa BBI. Na BBI ni wengine na wengine mimi nilikuwa mmoja tukapitisha. Mimi sikuwa na shida kwa hiyo. Kwa hivyo he should not also come and ajigonge kifua mimi nimefanya. No, Kenyans have done it. Unachosema ni kwamba ni makosa kwa rais kushabikia mafanikio na wakati huo huo kumtenga naibu wake katika mafanikio hayo. Of course angesema ile tumefanya na watu milioni 8 na ile watu tumefanya tukiwa Jubilee, tumefanya A, B, C, D. Ya pili ni kuuliza ndugu yangu. Baba yake Kenyatta alikuwa plumber, alikuwa mason. Ile pesa hasa yeye ni bilionea. Alienda Ulaya akaleta pesa hapa, akakuwa bilionea. Moi alienda Ulaya akaleta pesa hapa akakuwa bilionea. Anasema alifanya biashara. Alifanya biashara na serikali gani? Na ministry gani? Hizi. So people should not lie others when they are doing business with the same government which they have been doing with. Wacha nikwambie hii shamba ya Maimahiu hapa. Unaona Kentraco? Hii mask ya Kentraco hii. Mimi nilikuwa kwa kamati ya lands. Mimi kwa miaka 8 kabla hawajanitoa. Hiyo mask hiyo ya Kentraco hiyo. It was being paid some areas milioni 7, milioni 2.
yake iko 300 across that shamba. Hayo ni madai ambayo hatuwezi kuyathibitisha hapa. Nazungumza kwa sababu si wewe uthibitishe. Ndio nasema hatuwezi kuthibitisha katika runinga hiyo, labda kwa sababu kama ungekuwa na ithibati hapa tungeweza. Nimekuwa kwa lunch, usinipinge kwa kitu nimekuwa kwa kamati ya bunge. Hatuna evidence ambayo hapa mtazamaji. Sasa hiyo si ukweli hapa, unanikataza nizungumuze kwa sababu mimi niko kwa kamati ya lunch. Nikataza, ninachosema ni kwamba hatuna ithibati hapa. Mimi sina ithibati hapa kusema katika. Na nyingine inasema una ithibati yake. No. Sasa unajua Profesa, ndugu yangu usifanye nini? Wengi wanajiuliza kwa nini rais alikuwa muoga tu kusema kwamba na nisitumie, manake ni kauli ambazo zinakuja katika mitandao ya kijamii. Rais aliogopa kumtaja Raila Odinga moja kwa moja na kusema muungeni mkono Raila Odinga, badala yake akatumia muungeni mkono huyu bwana huyu mzee na kauli kama hizo. Kwa nini nadhani hilo lilitokea? Mimi nafikiri pamoja na kwamba madai ambayo mheshimiwa anatoa, unajua ni madai ambayo lazima mwingine awe hapa ajitetee nayo. Kweli. Lakini nafikiri kwamba rais ana mtindo wake. Na nafikiri tukubali kwamba Rais Uhuru Kenyatta ukimlinganisha na naibu wake, mitindo yao ni tofauti. Jinsi anavyoeleza na kujieleza na mbinu anazotumia naibu wake ni tofauti kabisa. Nafikiri rais si mtu ambaye anapenda kumpinga mtu au kumtaja mtu au kumshutumu mtu moja kwa moja kwa kumtaja. Anapenda kutumia ni mtindo au ni uoga? Siwingependa kusema kwamba ni muoga. Lakini kwa mfano ukinilinganisha mimi na mheshimiwa, tutakuwa tofauti, na kwamba mtindo ambao amezoea kusema vitu moja kwa moja na mtindo ambao kwa mfano naibu rais amependa kutumia moja kwa moja ni tofauti na mtindo ambao anatumia. Na si sasa tu, hata ukimwangalia kwa mfano lakini hata katika majukwaa mengine, kwa mfano mbali na hilo jukwaa la Sagana, amekuwa akisema mimi na ndugu yangu Raila. Jana ilikuwa nini hicho kigumu cha kusema hata kwa mfano nafikiri wewe unachukua nje kabisa. Amekuwa akimtaja Raila Odinga kama ndugu yake. Wala hajasema mimi na Raila. Hata juzi ukiangalia kikao kilichokuwa katika ikulu ya Nairobi, alisema mimi nimeamua kufanya kazi na handshake. Mimi nimeamua kufanya na ndugu yangu. Amependa, na si wakati huu tu. Kwa mfano ukiangalia hata katika mwaka 2013, mwaka 2017, ukiangalia alivyokuwa akifanya kampeni, wakati ambapo alikuwa akimtaja mtu hasa kwa njia hasi, yani ile negative, kwamba si njia ambayo angependa kumfanya huyo mtu asijisikie vizuri, hamtaji huyo mtu. Atataja kwa mfano kuhusu ufisadi na kadhalika na mambo kama hayo, na atataja kuhusu kuna wengine hawapendi, unaona, hataji huyu mtu moja kwa moja. Kwa hivyo mimi ninavyomtazama ni mtu ambaye kwa kawaida yake, kwa mtindo wake wa usemi na semi za hadharani, ni mtu ambaye hangependa labda kuanzisha mcheketo. Jana mwenyewe amesema moja kwa moja, mimi huwa siwajibu. Nafikiri ulisikia hiyo kwamba wao wananitusi. Akina mheshimiwa Ngunjiri. Labda kina Ngunjiri, lakini sina hakika kwamba Ngunjiri anamtusi, lakini amesema mwenyewe kwamba mimi huwa siwajibu. Amezungumza kwa Kikuyu, lakini anasema mimi huwa siwajibu, wananitusi, wananisema mambo mengi, mimi huwa. Lakini ni watu ambao wanapenda uongo. Mambo hayo yote ambayo ameyataja ni mambo ambayo ni hasi. Kwa hiyo nafikiri ni mtu ambaye ni kiongozi ambaye hapendi moja kwa moja kujibizana hadharani, na kama kule kwingineko anafanya hivyo sijui, lakini hadharani nimempima ni mtu ambaye kidogo angependa kusema mambo yake, lakini hangependa kuchukiza au kutoa cheche za moja kwa moja ili kesho mheshimiwa Kimani Ngunjiri anapojibu naye kesho kutwa atajibu. Tofauti sana kwa mfano na naibu rais. Naibu rais utamzungumzia kwa wakati huu, jioni au baada ya muda wa dakika kidogo atakuwa anajibu moja kwa moja bila uoga. Na nafikiri ni mitindo miwili ambayo ilifanya wakati wakipiga kampeni za 2013 na 2017 ikawa ni ya kuchangizana sana, kwamba huyu ana mkakati huu wa moja kwa moja na huyu mwingine hapendi huo mkakati. Kwa hiyo ikafanya
wakawa ni kundi au ni moja ambayo inajazana kwamba huyu hawezi upande huu, huyu anaweza upande huu, na mambo kama jozi zinatoshelezana. Pengine katika kauli hiyo tu ni vile vile tumezungumza na wananchi kutoka maeneo mbalimbali, hasa katika eneo la Mlima Kenya, kutaka tu kujua hisia zao siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzungumza katika eneo hilo la Sagana, na iwapo kauli hizo za rais zitabadili mkondo wa kisiasa, mawimbi ya kisiasa katika eneo hilo. Labda tuweze kupata kauli hizo, tusikie wananchi nao wanasema nini. I think it was not necessary to push people into what many are terming as the state project, because if someone really decided to give you support 2017, 2013, you should really think twice and endorse the person, simply because it's not about you alone. There are people who bought your ideas when you brought Ruto into the system. So we would basically ask you, if it is possible, you should also shake hands with your deputy president, such that when you talk of peace, we understand that the peace cuts across from the opposition to the government. Lugha aliyotumia ni lugha ya Kikuyu na alifanya vizuri kuongea na watu wake. Tunashukuru sana kwa sababu ameongea kuhusu umoja wetu. Maendeleo ambayo ameweza kufanya katika serikali ya Jubilee, tumeona amesema ukweli na kazi amefanya, tunashukuru. Hata yeye mwenyewe awe na utulivu, agojee Mungu, kwa sababu kutuambia tuelekee na mwelekeo ambao hatutaki, hatuwezi. Lakini tulifurahisha sana kama watu ambao kusikia ati rais alisema serikali haachii mwizi, haachii muuaji, ataachia mzee ambao ameona mbele na mwenye ataleta maendeleo. Tumekasirika sana na hiyo mkutano ilikuwa Sagana kwa sababu President Kenyatta ameleta mambo ya succession. Hatuko tunatarajia anaweza tuletea mambo ya succession kwa serikali. Angefanya kama Rais Kibaki, ajiondoe, aache kuwaja vijana watitimuane, mwenye shida amshike mkono. Bila shaka mtazamaji, ndizo kauli hizo za wakazi kutoka maeneo tofauti ya Mlima Kenya. Na labda mheshimiwa, tukielekea kumalizia kipindi, unadhani kauli hizo za jana na yale ambayo yalitokea katika eneo la Sagana yatabadili mkondo wa siasa katika eneo la Mlima Kenya? Let me tell you, according to assessment kwa ile siasa, mimi ninajua, nimekuwa kwa siasa kwa miaka mingi. Ile siasa alifanya huko imefanya deputy president kwenda juu zaidi, kwa sababu watu waliona incitement, waliona chuki, kupiga makanisa na mambo mengine, kwa sababu pesa ambayo tunapeleka kwa kanisa, yeye ni president, angetengeneza mashini iwekagwe kwa kanisa kwa mlango, pesa ikiingizwa inaingizwa ndani, inaonekana hii imetoka kwa wizi, hii imetoka kwa umalaya, hii imetoka kwa kuuza mahindi, hii imetoka kwa kuuza nini, ili yeye achukue nafasi ya Mungu kusafisha pesa. So fighting the pastors na fighting the churches, I think that is completely wrong. And the other thing, it is that what the people have heard them say, wacha watu wajiamulie, it is not good. Let him put everything together. Awache kwa amani. Mount Kenya imepanda zaidi kwa sasa, kwa sababu anatuambia mambo ya deputy president hajashikwa, hajastakiwa, ako na mashina ya kufanya hiyo kazi yote. Sisi tukitaja kitu kibaya, kesho already umeshikwa, umepelekwa huko, hajafanya hiyo yote. Kwa hivyo ni siasa alienda kufanya, na hii siasa na hasira, hiyo siasa na hasira is not good for the president. He needs to unite people. He is the uniting factor for peace, especially when we are going transition. Afanye siasa ya kuungani. Otherwise, mambo kama sasa umesikia hiyo mtu amesema hapa, na hiyo ndio ningesema ya muhimu sana. Amesema hata wachia mwizi, hata wachia sijui mambo gani. Now tukienda kwa sheria ya kisiasa, uchaguzi hii tunaenda ya 2022, watu wachague deputy president, ameweka sumu ya kuoneshana, then amechukia yeye na hata mpa uongozi, then the Kenya will fight. So what is preparing is not the best for the people, kwa sababu ni nguvu gani anaye ya kukosa kupeana uongozi? Awachie Wanjiku ambaye alimchagua, Wanjiku achague yote anataka. Akichagua Raila, fine, let's be handed over. That will be okay. Akichagua Ruto, sawa. Akichagua wengine kwa sababu ni wengi wanataka kiti, kinawacha wachaguliwe, lakini statement ya kusema hata handover, that is something incitement, na ni kitu itaweza kufanya vita ikitokea abebwe na watu ya Hague, kwa sababu it is wrong to say that. Asante sana Prof. Pengine ukimalizia, alimtaja sana Munya na akamsimamisha, akamsifu. Baadhi ya wachambuzi wakahisi kwamba
hata labda anampendekeza kama mgombea. Kimalizia. Nafikiri vitu viwili. Kwanza tutakuwa wa haraka sana kuweza kutathmini athari za yale ambayo yalitokea Sagana, kwa sababu navyojua siasa ya siku moja, mbili, wiki moja, mambo yanabadilika pakubwa. Kwa hiyo huwezi kujua tena mkakati ambao rais na kina Kimani Ngunjiri watatumia kuenda kinyume cha hayo, au rais kuendelea na hatua hiyo, huwezi kujua. Kwa hiyo tutangojea, labda baada ya miezi miwili mitatu tunaweza kusema kwamba athari zipo, kwa sababu unaona maoni hata yamegawanyika. Kwa hiyo huwezi kujua. Pili, kuhusiana na Peter Munya ambaye ni waziri wa kilimo, nafikiri kwa kiasi kikubwa niliangalia, kwa sababu nilikuwa nikiangalia moja kwa moja, niliona kwa namna fulani ni kama amemweka kwa sifa za juu, kwamba kidogo unaanza kutathmini na kuona kwamba anaweza kuwa alikuwa akimpendekeza kwa namna fulani, kwa kusema kwamba huyu Munya amefanya kazi nzuri. Pili, mnataka aendelee kwa sababu tayari ni waziri. Sasa ataendelea kuelekea wapi? Na kidogo tu Agosti serikali itakuwa nyingine. Kwa hiyo kidogo unaona kama kuna pendekezo fulani alikuwa kiweka wazi kwamba ninamfikiria huyu, na si kwa ubaya, namfikiria kwa vizuri zaidi. Lakini ningeongezea kitu moja kwa profesa. Dakika moja. Tumemaliza mheshimiwa. Dakika moja tu. Ningerekebisha kwa sababu mmetaja jina kumtukana rais. Wewe fungulia Twitter, sio Ngunjiri, ionekane yote vile wananchi wanamwambia. Isikuja kasemekana ni Ngunjiri. It's not me. Wacha tumalizie hapo mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya NTV Sasa. Tumekuwa tukizungumza na Profesa Hezron Mugambi, mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Nairobi na mfuatiliaji wa karibu wa masuala ya sera na uongozi humu nchini. Pamoja naye alikuwa ni mbunge Kimani Ngunjiri, mbunge wa eneo bunge la Bahati katika kaunti ya Nakuru. Shukrani za dhati kwa kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, na kusihi usiondoke hapo ulipo, manake mwenzangu Smriti tayari ameshajaa studioni kuletea mengi zaidi katika taarifa za hapa saa 7 kwa lugha ya Kiingereza kwenye NTV at 1. Mimi ni Salim Swale na kutakia dhuhuri njema. Kwaheri. and Safaricom have partnered to bring you an amazing offer. Pay half price for double the entertainment only with Safaricom. Dial *544*20# and follow the link to subscribe, or go to showmax.com/Safaricom. Hi, my name is Paris Mukoko Wanyaga. I serve currently at the board of Kenya Rugby as a director. I also serve in Rugby Africa Referee Committee, and I am currently a recipient of the Women in Leadership Scholarship from World Rugby. At first, the challenges that were there is traditionally you'd think that rugby is just for men. So you'd find most people would actually ask, why don't you play netball? Why don't you play volleyball or even hockey? But the good thing about rugby and even the core values that World Rugby stands for is that it's a sport for all. Sports is fun, sports is wonderful, sports is for everyone. It does not discriminate your gender, your ability, it does not discriminate your age. It's good because it builds not only your confidence, but it also builds your mental toughness, and it prepares you for everything that the world throws to you. My primary role is to get more women match officials across the whole of Africa into the panel and build on women development. There are challenges which are there, challenges we aim to overcome, challenges we turn to you for support. For women's rugby, we're looking at how best we can actually get sponsorship, mentorship, and see how best we can actually take these women to the next World Cup. But it's through this wonderful sport and the support system that I continue to say thank you very much for working with me. Thank you very much for holding me up. Thank you very much for not only seeing the horizon, but being able to see beyond it.
You treated me like a dirty criminal. Do you have any idea how hard it will be for me to mend my relationship with Kata? Look, I didn't lie, and I don't need your pardon. Like I said, it was a desperate move. Losing you was the most painful thing that's ever happened to me. I've never stopped thinking about you, not even a minute. And I don't deserve to be treated like a criminal. The only criminal here is that man you're burying right now. He was involved in your kidnapping. He robbed you of your identity. You shouldn't be mourning this man. I'm your father. Well, thank you for your time. How juicy. Juicy. When I had my labor pains, unfortunately, I was sick like 2 days prior, so I had been admitted in hospital. So when I got to hospital, they insisted on inducing me. Unfortunately, again, after around 2 hours, still I hadn't dilated past 5. And they induced me now the third time. When I delivered baby, he didn't cry, and he was not breathing well. So what I knew is, the first thing, the baby should cry. Yeah. That's something that I knew. There's so much negativity in these groups that no one gives another person hope for tomorrow. Sharing is not 100% solving the situation, but it is far much better than just keeping quiet, you know? Maseno University is committed to quality through teaching, research and innovation to foster and develop academic excellence with market-driven academic programs. All programs are with the component of information technology, IT. The university invites all to its 21st graduation ceremony to be held virtually on Friday, 25th of February 2022 at 9 a.m. at the Graduation Square. Only PhD and Master's graduates will attend the ceremony physically. Join us live on NTV for the graduation ceremony and on the university's website, YouTube channel, Facebook page and Twitter handle. Maseno University, Fountain of Excellence. This is NTV.